Sanji, how are you? Yeah. Very good, very good, very good. Very good. Bari Kipa? Very good. Ashmu Abari? Hello, my dear. Very good. Abari Mutia Masumba? Very good. Chairman Abari? Very good. Hello, how are you, my friend? Hello, Maria Kusira. TM, how are you? We are hanging out together. Very good. Excuse me, and then say then that's Bigger. Nyangi ni village. Very good. How many households are you connecting here? 100 households. Very good. Umepanga vile wananchi watakaa sawa, excellency, tunashukuru kabisa. Iko sawa. Very, thank you so much. Very guys are doing amazing. Very good. Hey, swali yako mkubwa. How are you? Uko salama? Wacha hey, wewe unazungumza hivi amefanya nini? Hello, habari yako? Junior, how are you? Habari yako? Unaitwa nani? Emmanuel. Na mimi naitwa William. Sawa. Very good, Emmanuel. Boss. Mom, you here? Very good, Emmanuel. Hello, Sidi. How are you? Very good. Habari, mama? Kwa salama? Haya. Sasa tumekuja hapa kwenu kupanga mambo ya stima. Karibu. Unaitwa nani, my friend? Karibu. Victor. Obaya. Tusaidie kidogo, boss kidogo. Obaya. Obara. Obara. Mimi ndio kwa yangu. Sana. Karibu. Kwa hapa. Sasa hii ni biashara yako? Hii ni biashara yangu. Nauza ka kitu hapa. Naona umepanga vizuri. So tumekuja kukuwekea stima. Umekuwa ukitumia nini kabla ya stima? Uking'ang'ana nayo? Unafunga. Okay. Sasa biashara itaendelea. So, unaishi mbali na hapa? Hapa nyuma. Okay, so tumekuja kupanga hii mambo yako ya biashara. Tuone kama tunaweza kukusaidia na stima. Can extend time, yani. Pia huko ndani unaweza sasa kuweka fridge. Ile mpango ya export of labor. Yes. Mama ako Saudi. Lakini anatumia kitu. Aya, very good. Okay. Very good. Aya, mama anaenda wapi mwenyewe? Anaenda Tuendelee. Very good. Very sweet. Very sweet. Naona hii inapangwa haraka haraka. Yes. Very good. So we need your mom. No? Mama anaishi hapa. Mama anaishi hapa. Mama anaishi hapa.
now it's more. Very good. Very good. Very good. Very good. So, Bwana Victor. Yeah, makes sense. Eh? Obaye. Obaye. Obara. Obara. Very good. Kwanza, tumekuja hapa Kisii leo kwa sababu ya mambo ya stima. Najua sasa kuna wananchi wako na stima, kuna wengine hawana kama wewe. Safari hii tumesema wacha tu extend wale watu watapata stima Kenya. Tumepanga ya Kenya karibu watu 1,300 kuwawekea stima. Kisii hapa tumepanga watu 31,000 kuweka stima. Kati ya hiyo 31,000 Victor ako hapo, si ndio? Eh, so na unajua hii kazi yote tumekufanya, umelipishwa. Nashukuru sana. Umefanyiwa hapo free. Sasa kitu tu utaanza sasa kulipa ni bill. Ni bill nitatumia, unatumiwa nini? Na muwekee nini mita ya toko. Yes. Ndio asihangaike kusomewa mita nini nini nini. Hata usiku ikiisha anaweza kulipa na M-Pesa. Stima inasonga, tunaendelea. Si namna hiyo Victor? So watoto wako hapa watapanga vile mambo yataenda vizuri. Na wewe ungangana na biashara. Na tukusaidie vile hiyo kazi inaweza kwenda mbele. Huyu mjumbe wenu huyu Chanda ndiye amekuja kutukuma kama tuambia kuna mzee pale anaitwa Victor ana stima. Asante sana. Sasa tumekuja kutimiza hiyo. Kwani wewe ndio ulimtuma ama nini? Hapana, sisi ndio tunatembelea kila wakati. Pamoja na sisi kabisa. Asante. Huyu ni mtu wa watu. Kama wewe. Bas, amefikisha ujumbe wenu. Asante. Nasikia watu walikuwa hapa, watu wa hapa hii kijiji yenu inaitwa Nyangeni. Nyangeni. Tuambia yangu wamesema iko shida ya stima. Ofisi, kelele, nini. Sasa tukakubali, tukasema haya, wacha hata pita pale Nyangeni tumpeleke stima. Na sehemu nyingi hapa Kisii, we planned for. Tumekuja kazi zingine ya barabara, kuna barabara huyu ametueleza, kuna barabara zingine. So we are working on it. Tunataka tu skuta every, is it 1 year ama 2 years anarudiwa na. So mulikubaliana aende a hustle. Aende hustle. Mimi ni hustle hapa nilea watoto. Antumanie kidogo at least it is I love it. Wewe your picture that is good. Hiyo ni maneno mzuri sana. Unajua na familia. Unajua kupanga kila mahali ni mzuri. So so wakati mimi naongea nasema kuna kazi tunapanga huko Saudi, kumbe wewe ulishaelewa. Mimi nilikuanga nilishika data kabisa nisikie hiyo data. Kabisa. Mapema. Mapema. Mimi nikasema mapema ndio best. Okay Victor. So tumeshukuru sana na kwa sababu mimi nimefika hapa, si ndio? Naona nikupange. Unaonaje? Nimeshukuru. Zaidie kama at least upange hii mahali kidogo ikae, ikae imekaa ionekane. Hata nimeona imeonekana tayari ishaonekana. Mimi kwa naona kama ndoto Obaye kabisa. Lakini nimeamua kutoka kwa lazima Victor Obaye Umbara. Obara. Obara ni jina ya Kisii. Kisii ya Bajeru. Obara. It's in Luo Nyanza but it's also here. Obaye. Na vile rais ameingia hapa, watu wasikuje usiku kunyonga wewe. Kwa sababu watadhani umeacha. Kwa hivyo atajipanga. Atajipanga.